sheriayamungu.org. Kiambatisho 7D. Maswali na majibu. Wanawali, wajane na waliotalikiwa. Je, ndoa ni nini? Kwa mujibu wa tafsiri ya Mungu, tangu mwanzo, maandiko yanafunua kwamba ndoa haifafanuliwi kwa sherehe, viapo au taasisi za kibinadamu, bali kwa wakati ambapo mwanamke, awe bikira au mjane, anashiriki tendo la ndoa na mwanamume. Tendo hili la kwanza la mahusiano ya kimwili ndilo Mungu mwenyewe analoliona kuwa muungano wa nafsi mbili kuwa mwili mmoja. Biblia inaonyesha kwa uthabiti kwamba ni kupitia tu kifungo hiki cha kimwili ndipo mwanamke anakuwa ameunganishwa na mwanamume na anabaki amefungwa kwake hadi kifo chake. Ni juu ya msingi huu ulio wazi kutoka katika maandiko ndipo tunapochunguza maswali ya kawaida kuhusu wanawali, wajane na wanawake waliotalikiwa na kufichua upotoshaji ulioingizwa kutokana na shinikizo la kijamii. Hapa tumekusanya baadhi ya maswali yanayoulizwa mara nyingi kuhusu kile ambacho Biblia hufundisha kwa kweli kuhusu ndoa, uzinzi na talaka. Lengo letu ni kufafanua kwa msingi wa maandiko tafsiri zisizo sahihi ambazo zimeenezwa kwa muda, mara nyingi zikiwa kinyume moja kwa moja na amri za Mungu. Majibu yote hufuata mtazamo wa kibiblia unaohifadhi mwafaka kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Swali: je, vipi kuhusu Rahabu? Alikuwa kahaba, lakini aliolewa na ni sehemu ya nasaba ya Yesu. Kila kitu kilichokuwa katika mji waliangamiza kabisa kwa makali ya upanga. Wanaume na wanawake, vijana kwa wazee, pamoja na ng'ombe, kondoo na punda. Yoshua 6:21. Rahabu alikuwa mjane alipoungana na Waisraeli. Yoshua asingekubali Myahudi kumwoa mwanamke wa mataifa ambaye si bikira isipokuwa awe amebadilika, ameongoka na ni mjane. Ni hapo tu angekuwa huru kuungana na mwanamume mwingine kulingana na sheria ya Mungu. Swali: je, Yesu hakuja kusamehe dhambi zetu? Ndio, karibu dhambi zote husamehewa pale nafsi inapotubu na kumtafuta Yesu, ikiwemo uzinzi. Hata hivyo, mara tu anaposamehewa, mtu huyo lazima aache uhusiano wa uzinzi anao ndani yake. Hili linatumika kwa dhambi zote. Mwizi aache kuiba, mwongo aache kusema uongo, mkufuru aache kukufuru na kadhalika. Vivyo hivyo, mzinzi hawezi kuendelea katika uhusiano wa uzinzi na kudhani kuwa dhambi ya uzinzi haipo tena. Miradi mume wa kwanza wa mwanamke bado yu hai, nafsi yake imeungana na yake. Anapokufa, nafsi yake hurudi kwa Mungu. Mhubiri 12:7. Na ndipo nafsi ya mwanamke huwa huru kuungana na nafsi ya mwanamume mwingine akipenda. Warumi 7:3. Mungu hasamehi dhambi kabla hazijatendwa. Husamehe tu zile ambazo tayari zimetendwa. Ikiwa mtu anamwomba Mungu msamaha kanisani, anasamehewa. Lakini usiku huo huo analala na mtu ambaye si mwenzi wake wa ndoa kulingana na Mungu, basi ametenda uzinzi tena. Swali: je, Biblia haisemi kwa yule anayebadilika, tazama, mambo yote yamekuwa mapya? Haimaanishi naweza kuanza upya kabisa. La, aya zinazorejelea maisha mapya ya mtu aliongoka zinazungumza kuhusu jinsi Mungu anatarajia aishi baada ya kusamehewa dhambi zake, na hazimaanishi kwamba matokeo ya makosa yake ya zamani yamefutwa. Ndiyo, Mtume Paulo aliandika katika pili wa Korintho 5:17. Basi, ikiwa mtu yumo katika Kristo, ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya. Kama hitimisho la alichosema mistari miwili kabla, mstari wa 15. Naye alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiishi tena kwa ajili yao wenyewe,
bali kwa ajili yake yeye alikufa akafufuka kwa ajili yao. Hili halina uhusiano wowote na Mungu kumpa mwanamke ruhusa ya kuanza maisha yake ya mapenzi kutoka sifuri, kama wafundishavyo viongozi wa kidunia kwa wingi. Swali: je, Biblia haisemi kwamba Mungu hupuuza nyakati za ujinga? Kauli nyakati za ujinga. Matendo 17:30 ilitumiwa na Paulo alipokuwa akipitia Ugiriki, akiwaambia watu waabudu sanamu ambao hawakuwa wameshawahi kusikia kuhusu Mungu wa Israeli. Zaidi ya hayo, kifungu hiki kinahusu toba na msamaha wa dhambi. Neno halidokezi hata kwa mbali kwamba hakuna msamaha kwa dhambi ya uzinzi. Tatizo ni kwamba wengi hawataki msamaha wa uzinzi uliokwisha fanyika tu. Wanataka pia kuendelea katika uhusiano wa uzinzi. Na Mungu halikubali hili, iwe ni mwanamume au mwanamke. Swali: kwa nini hakuna kinachosemwa kuhusu wanaume? Je, wanaume hawafanyi uzinzi? Ndiyo, wanaume pia hufanya uzinzi, na adhabu katika nyakati za kibiblia ilikuwa ile ile kwa wote wawili. Hata hivyo, Mungu hulinganisha kwa tofauti jinsi uzinzi unavyotokea kwa kila mmoja. Hakuna uhusiano kati ya ubikira wa mwanamume na muungano wa wanandoa. Ni mwanamke, si mwanamume, ndiye anayeamua kama uhusiano ni uzinzi au la. Kulingana na Biblia, mwanamume, awe ameoa au hajaoa, hufanya uzinzi wakati wowote anapokuwa na mahusiano ya kimwili na mwanamke ambaye si bikira wala mjane. Kwa mfano, ikiwa mwanamume bikira mwenye miaka 25 analala na mwanamke mwenye miaka 23 ambaye si bikira, basi mwanamume huyo anafanya uzinzi, kwa kuwa mwanamke huyo, kulingana na Mungu, ni mke wa mwanamume mwingine. Mathayo 5:32, Warumi 7:3, Walawi 20:10, Kumbukumbu la Torati 22:22 hadi 24. Kumbukumbu la Torati 20:13 hadi 14. Waangamize wanaume watu wazima wote. Wanawake watakaobaki ni wajane na wanawali. Swali: hivyo mwanamke aliyetalikiwa au aliyeseparate hawezi kuolewa wakati mume wake wa zamani bado yu hai, lakini mwanamume hahitaji kusubiri mke wake wa zamani afe? La, si lazima. Kwa sheria ya Mungu, mwanamume anayejitenga na mke wake kwa misingi ya kibiblia, tazama Mathayo 5:32, anaweza kumwoa mwanamwali au mjane. Hali halisi, hata hivyo, ni kwamba karibu katika matukio yote leo, mwanamume hujitenga na mke wake kisha kumwoa mwanamke aliyetalikiwa au aliyeseparate, na hapo anakuwa katika uzinzi, kwa kuwa mbele za Mungu mke wake mpya ni mali ya mwanamume mwingine. Swali: basi ikiwa mwanamume hafanyi uzinzi anapoa na wanawali au wajane, je, hilo linamaanisha Mungu anakubali ndoa za wake wengi leo? La, ndoa ya wake wengi haikubaliki katika siku zetu kwa sababu ya Injili ya Yesu na matumizi yake makali zaidi ya sheria ya Baba. Herufi ya sheria iliyopewa tangu uumbaji, tograna tunomo, inaweka kwamba nafsi ya mwanamke imefungwa kwa mwanamume mmoja tu, lakini haisemi kwamba nafsi ya mwanamume imefungwa kwa mwanamke mmoja tu. Ndiyo maana katika maandiko uzinzi siku zote hutambuliwa kama dhambi dhidi ya mume wa mwanamke. Hii ndio sababu Mungu hakusema kamwe kwamba mababa wa imani na wafalme walikuwa wazinzi, kwa kuwa wake zao walikuwa wanawali au wajane walipoolewa. Hata hivyo, kwa kuja kwa Masihi, tumepokea ufahamu kamili wa roho wa sheria, topnema tunomo, Yesu akiwa msemaji wa pekee aliyeatokaye mbinguni, Yohana 3:13, Yohana 12:48 hadi 50, Mathayo 17:5, alifundisha kwamba amri zote za Mungu msingi wake ni upendo na wema kwa viumbe vyake. Herufi ya sheria ni usemi wake,
roho wa sheria ndio kiini chake. Katika suala la uzinzi, ijapokuwa herufi ya sheria haimkatazi mwanamume kuwa na zaidi ya mwanamke mmoja, mradi wawe ni wanawali au wajane, roho wa sheria hauruhusu tendo hilo. Kwa nini? Kwa sababu leo lingeleta mateso na mkanganyiko kwa wote wanaohusika. Na kupenda jirani yako kama nafsi yako ni amri ya pili iliyokuu, Walawi 19:18, Mathayo 22:39. Katika nyakati za kibiblia, hili lilikuwa jambo linalokubalika na kutarajiwa kitamaduni. Katika siku zetu, halikubaliki kwa kila kipimo. Swali: na iwapo wanandoa waliotengana wataamua kupatana na kurejesha ndoa, je, hilo ni sawa? Ndiyo, wanandoa wanaweza kupatana mradi kwamba mume ndiye kweli aliyekuwa mwanamume wa kwanza wa mke, la sivyo ndoa haikuwa halali hata kabla ya utengano. Mwanamke hajaingia kitandani na mwanamume mwingine katika kipindi cha utengano. Kumbukumbu la Torati 24:1-4. Yeremia 3:1. Majibu haya yanathibitisha kwamba mafundisho ya kibiblia kuhusu ndoa na uzinzi ni thabiti na yameungana kuanzia mwanzo hadi mwisho wa maandiko. Kwa kufuata kwa uaminifu kile ambacho Mungu ameagiza, tunaepuka upotoshaji wa mafundisho na kuhifadhi utakatifu wa muungano alioweka yeye. Mfululizo huu na masomo mengine mengi kuhusu sheria ya Mungu yanapatikana kwenye tovuti sheriayamungu.org.